Sasa hapa tuko kwa shamba. Na wacha musikie kitu moja. Mzee kuja. Wewe mwenye una complain eti Rais afanye kazi, wewe ni nani? Wewe ni nani? Auoni ngano? This is ngano. You can see. Hii ni ngano. Hii ni mahindi. Waonyeshe hii mahindi. Unajua hii ni mahindi. Na hii si mahindi mzee, simama na kuja hapa. Ona hii, simama hapo mzee. Hii ni mahindi, hii ni mahindi. Wewe ni nani una complain eti serikali haijafanya kazi? Tunashukuru serikali hara kuto. Na hapa tuko na request, watu wajue hivyo. Hapa ni na request. Yes, you can see nano kazi. Wale mfanyi kazi shauri yenu, hamwezi kula. Wale mfanyi kazi shauri yenu. Mzee, hawa watu wanaongea mbaya, hawa ni nani? Hawa ni nani? Hata unashangaa. Uchumi, njaa, njaa gani? Wewe ni nani? Wewe ni nani mtu? Heshimu Rais. Mtu kama Nuru Okanga, heshimu Rais. Mtu kama Omosho Anawa, heshimu Rais. Mtu kama Gaucho, heshimu Rais. Tunaelewa hii ndugu yenye ilichenjiwa hospitali inaitwa Lawi. Lawi, heshimu Rais. Wewe ni nani? Ona maendeleo, ona ngano, ona. Na kama mfanyi bidii mnataka nani awasaidie? My friend, kama ufanyi kazi, heshimu Rais. Na hii hatu utaongea mara mbili. Tuko na mzee hapa kama shahidi yangu. Hii ni kazi ya serikali na hii ni mbegu ya serikali na imefanya. Sasa wananchi ni kufanya kazi. Kama ufanyi bidii, wewe unafikiri Kibera Nairobi ati Chakaranda. Chakaranda ni wapi? Kwani Chakaranda ni Kenya? Chakaranda ni constituency kidogo sana kama ward. Hapa ndio Kenya sasa, karibuni. Munakula mahindi Nairobi, munafikiri natoka wapi sahi? Ndio hii. Munataka kukula chapati Nairobi, mnafikiri natoka wapi? Ndio hii. Nyinyi ni nani? Heshimu Rais bwana. Heshimu Rais. Na tuko na mtu wangu hapa.